Ha, mwanangu. Vipi baba? Alafu mwanangu. Nasi utie sana fura shuleni. Angalau uje tukomboe kwenye huu maskini mwanangu. Ndiyo ma. Nimenakili maneno yako. Mentatilia manani. Mwanangu hilo. Mwanangu unapitia changamoto nyingi sana mwanangu. Hasa sisi wavele wako tunapokosa karo. Akukupiwawe ada. Lakini. Ningependa wangane hivyo hivyo. Kwani mgaga na upwa. Hali walimkavu. Ni kweli ma. Hayo unaniambia. Kwa sababu toka baba aondoke maisha yake yamebaki yasivyoeleweka. Ila nashukuru sana mama. Nitazingatia hayo. Lingine baba. Jiepushe na mienendo mbaya. Hasa vijana wenye kutumia mihadarati na mahusiano ya kimapenzi. Asante sana ma kwa wasia wako. Nimeona kile akilini mwangu na pia rohoni mwangu. Nashukuru sana mwanangu kwa kunielewa. Usijali mama. Nisipokuelewa wewe, nitamuelewa nani mwingine? Ah mama. Nenda hapo kati. Narudi tu muda si mrefu. Salama. Mbona unakana na wasiwasi? Kipi kimekusibu? Nimepoteza pochi la mama. Mpoteza pochi la mama? Ndiyo. Ulikuwa unaenda nalo wapi pochi la mama? Kwa nini nimeweka zina wa mama? Ndiyo. Dada kuwa makini na vitu usivyovimiliki. La sivyo, utajikuta pasipo faa. Ila nikwambie tu. Dada uko na bahati sana. Kwa sababu pochi nalolizungumzia nimeliokota muda mchache tu. Asante sana kakangu. Karibu. Asante. Kwa majina naitwa Catherine. Nimetokea hapo kigambo cha kwanza. Mwalai. Huo ndio upuzi unafanyaga eh? Taarifa hizi lazima zimfikie boss. Naweza pata namba yako ya simu?
Mimi kwa majina naitwa Hiro. Metokea tu boma ya pili. Usipate namba yangu ya simu. Hutaweza kuipata kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui kumiliki hata simu ndogo. Kutokana na hali yangu. Usijali kakangu, nitakutendelea kila wakati. Naam. Una jambo. Jambo gani? Mwanao Catherine nimekuta na kijana kule. Taarifa hizi za kweli? Ndio. Na nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Catherine huyu mwanangu huyu? Ndio. Sio Catherine mwingine. Kwani Catherine atakuwa ni mgeni? Namfahamu tena vizuri sana. Mbona siamini? Amini. Sasa bosi, mimi naondoka katika majukumu yangu. Lakini likitokea lolote usihusishe tafadhali. Asante. Sawa. Catherine. Eh, njoo. Yule aliyokuwa naye kule njiani ni nani? Naongea na wewe. Rafiki yangu. Rafiki yako? Na kuruhusu uzunguke na marafiki wa kiume? Si mtu. Sitaki aibu katika boma langu. Sitakubali kabisa kudhalilishwa na mtoto kama wewe. Kiwangu. Njoo hapa mara moja. Wewe unafunza mtoto tabia mbaya? Hapana, kwani amefanya nini? Sempatikana huko nje akirandarana na vijana maskini. Anataka kudhalilisha boma langu. Ni kweli babako chenye ambacho yaongea. Ndio. Lakini si urafiki tu. Na tabia kudanganya na wanaume nikwambiaje? Mama, lakini ni urafiki. Sawa mume wangu, acha tamalizana naye. Sawa, ndio kile nilishukiza kwa kawaida. Jagazi. Naam boss. Unajua nimekuita hapa. Naam. Kwa lile swala la kuwa unakumbuka yule kijana uliyempata na binti yangu? Ndio, namkumbuka. Unakumbuka anapoishi ama ulipomuona? Kwa kweli sina uhakika na anapoishi. Ila sehemu niliyomuona napafahamu vizuri sana. Nataka nikupe kazi ya ziada. Nitafutie vijana wanne. Wanao uwezo wa kuweza kumdhibiti yule kijana maskini. Ah. Yule kijana maskini hahitaji vijana wanne. Hata vijana wawili tu wanaweza kutekeleza shughuli hiyo. Watafute sasa hivi. Sawa. Madam shasema hivyo. Kauli yako ndio ya mwisho. Sawa, unaweza kwenda. Sawa boss. Naam. Vijana ndo hao. Bali zenu vijana? Sorry. Labda hapa. Mimi mzima. Niko na kazi nataka kukupatia. Je, kuna uwezo wa kufanya mauaji? Tunaua, tunateketeza na pia tunateka watu nyara. Ija kazi. Naam boss. Unapakumbuka mahali kijana anaishi? Ndio boss. Bausa, nataka mniletee kisha shoo kijana maskini. Ndio mkubwa. Tumenakili maneno yako. Naweza enda. Sawa boss.
Jamani, ni nani mimi hiyo lakini nasikia sauti sauti. Ah! Mwanangu! Mna nini nyinyi lakini ana nini mtoto? Mna nini? Wewe mwanangu umemfanya nini lakini huyo ana nini huyo mtoto huyo? Umemfanyaje huyo mtoto nyinyi nauliza? Ana nini huyo mtoto? Hai mwanangu hilo. Ni nini baba? Ni nini mwanangu? Ha? Mbona uongei? Ni nini ana nini huyo? Umemfanya nini mwanangu nyinyi? Hatujafanya lolote. Ila tumemkuta akipigwa na vijana wawili. Wewe ni miraba nini? Pole pole. Pole pole baba. Pole pole mwanangu haketi. Keti hapa. Ai. Pole pole mwenzenu, pole pole. Nini baba? Naumia. Wapi ndo umeumia sana? Umeumia sana wapi? Hapa. Baba ni nini lakini? Alikuwa anafanya nini huyu lakini? Eh? Alikuwa anafanya nini? Baba hebu, hebu basi nikukandekande kidogo, tulia. Tulia basi. Hai baba, mbona unafanya hivi mwanangu? Nini kaka? Ai. Sijali kaka utapona. Kimetendeka huku. Hero ameshambuliwa hata tujui tumfanyie nini. Ai, kwa sababu tukimpeleka hospitalini hata tibiwa bila pipiri. Ndio kisema tukatafute kitani tutasingizia hizi. Hata ni bahati ya Mungu. Nimeamua kuja kumuona Hero. Kwa sababu mimi nimefuzu kwa masia. Mbaraka. Naam. Nenda hapo kwa mbavu mbili, kanichukulie Panadol na Diclofena. Ndio baba. Mkwacha, nishukue maji. Pole. Pole kaka utapona. Sika mtoto. Mama, sitamsaidia kupunguza maumivu. Sasa mimi naenda kuzungumza. Kwa kuna mali na naenda. Nashukuru sana mwanangu. Akifanya afueni mtamleta kwenye zahanati yetu. Ah, mwanangu, shukrani sana. Kwenda ndani hebu kapumzike ndani. Nasikia. Tumuniwe ni hebu. Nini tena? Tumeshindwa kutekeleza mpango ila yule kijana maskini tumemwacha hali maututi. Mimi niliwatuma mniletee kichwa. Inaonekana kazi imeanza kuwashinda, basi sitawalipa. Lakini bosi, tulijaribu kujitahidi ila yule kijana maskini alikuwa hodari wa vita. Tokeni mbele yangu. Sitaki kuona katika uso wangu. Tokeni, mlango uko wazi. Masi hata angeliba nusu baba. Ile kibaru unajua ni nguo. Thank you.
huyu ni msichana wa yule kijana uliotuangizia tulete kichwa chake. Hivi mna akili kweli nyinyi? Niliwatuma kichwa cha yule kijana maskini. Huyu tunamtumia kama chombo cha kupata yule kijana ili tutekeleze kazi yako vyema. Tweni karagoseni, na sitaki kuwaona hapa katika hii nyumba bila kichwa hiyo kijana maskini. Mnipata? Sawa.